wenye kuherekezeka kwa haraka sana. Mimi kati ya vijana wangu wa kiume na wa kike, wallahi wa kike wamefanya vizuri sana katika dini, tofauti na wa kiume. Harakati zao zote mimi nimewapeleka, lakini zinaishia kwenye kuoa. Ndio tumemalizana mimi na wao, wanajifundisha bajaji na bodaboda, wanapiga honi, wamekaa kiuno pembeni, miguu pembeni, wanakwenda basi. Lakini watoto wa kike wengine sasa hivi wanafundisha masomo ya dini. Na mimi usiku nikirudi, wale waliobahatika kuwepo nyumbani, namwambia mwanangu, sasa hebu kwanza nifundishe hukumu hizi hukumu za Qur'ani. Nachukua mwanangu ananifundisha hukumu za Qur'ani. Mwanangu mwanafunzi wa Kigalu kampitisha ndio ananifundisha mwanangu wa kike huyu wa kiume. Hawa wa kiume hawa waliokwenda na wake zao wamekwenda, na wale waliobahatika kubakiwa nao nyumbani sasa hivi wanajiandaa kuwa madereva wa bodaboda. Nimewapeleka madrasa. Mwenyezi Mungu namuomba awanusuru na aninusuru mimi, wasiwe watu wa mistari. Watu wa mistari unajua umekwenda, umepita, unatoka, sio nini hao. Mwenyezi Mungu aninusuru na yeye awanusuru pia. Na siku zote namuomba Mwenyezi Mungu katika kizazi changu, Mwenyezi Mungu kujalia niendelee kupata watoto wa kike. Na Allah tabaraka wa taala kwa kuonyesha dua yangu nilipokea miaka 4 iliyopita, nilipata mtoto wa kike anaitwa Bi Samia. Na Bi Samia sasa hivi ana miaka 4, anatamani kwenda darasani kwa kusoma Qur'an, na mimi natamani nimuozeshe mwalimu wa madrasa, tofauti na wazazi wengine. Tofauti na wazazi wengine, ukifika tu wanakuuliza unafanya kazi wapi. Wazazi wenzangu, Waislamu wenzangu, hizi tabia tuziache, tuzitoe. Hawa wasoma Qur'ani hawa watakwenda kuoa wapi kama sisi watoto zetu hatutaki kuwaozesha? Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu atunusuru. Kina mama nyinyi ndio wajumbe